Ndugu zangu niwaambie kitu kimoja. Tunatumia muda mwingi sana wa maisha yetu kazini. Ni kuzifanya ofisi zetu mahali pazuri pa kuishi. Tuache majungu, tuache unafiki, tuache kuchukiana. Tukiweza kuvifanya hivyo kwenye maeneo yetu ya kazi, tutaishi vizuri sana. Nataka niwahakikishie na niwaambie jambo hili kwamba leo sisi tulioko hapa tunajuana kwa majina na sura. Kwa majina na sura. Tumetaja hapa campus ngapi? Nane. Tunataka kuongeza ngapi? Ziwe mbili, si ndio? Ziwe 10. Inawezekana zile mbili zitakapokuwa zimekamilika, nusu yetu tumestaafu. Mnisikiliza vizuri. Tunajuana kwa majina na sura. Lakini inawezekana zile campus zitakapofika 10, wengi wetu tume. Lakini kuna watu wamebeba majina yetu. Mimi hapa nilipo nina watoto 4 wa kiume, wote wamebeba majina yangu kesho na kesho kutwa, kwa sababu hamkuishi vizuri huku kwenye nafasi zetu za kazi za leo. Atakapokuja mtoto kwa ninyi ambao mtakuwa mmebaki sasa. Akija mtoto akiulizwa, huyu mtoto ni wa nani? Akijitambulisha tu hapa, amepata ajira lita. Akijitambulisha tu hapa, huyu wa nani? Washe mdoe. Mnaanza kuangaliana, yule mshenzi. Mwesikia neno hilo, tumemchafua nani? Mtoto. Wewe umesha staafu uko zako mtaani huko, lakini atakaye pata yale mateso ambayo wewe ulimtendea mwenzako, mtumishi mwenzako, pengine sio wewe, ni yule mtoto wako. Ninasisitiza, ofisini ni mahali pazuri pa kuishi.